Tunaomba. Baba yetu uliye mbinguni, tumekuja kwako tunapoenda kujifunza kwa kiongozi wetu hadi tumalize, ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Tunapoenda kuangalia kitabu cha Yohana sura ni ya 11 mstari wake wa kwanza. Tunamzungumzia mtu mmoja ambaye anaitwa Lazaro akiwa na ndugu zake wawili. Ni nini unafikiria ndugu yangu? Yesu ni kwa nini alikuwa anapenda hawa mandugu sana sana? Tukiangalia katika fungu la pili, tunaangalia Mariamu ni yule mwanamke aliyempaka mafuta kichwani akitumia nywele yake. Na mwingine walikuwa na mja Mungu. Tuweze kuchangia, ni kweli walikuwa wanamcha Mungu. Na tukiendelea kusoma kwenda chini, tunaona kuwa Lazaro alikuwa ni mgonjwa na Yesu alikuwa amekawia siku nyingi kuingia kwa nyumba yao, lakini walikuwa wanamsubiri. Ni kwa nini walikuwa wanamsubiri Yesu? Na mbona alimaliza siku nyingi kabla ya kwenda? Maana alipoitwa hakuenda siku ile ile walipomwita. Hata sisi binadamu tunajua kuwa tumaini letu ni kwa Yesu. Ni mengi Yesu anatufunza kwa kukawia kwake kufika hapo. Pengine alikuwa na sababu ili wale watu wa ama akina Martha na Mariamu waweze kujua kuwa ana uwezo wa kufanya mambo makuu kushinda yale walikuwa wanatarajia. Ndio maana alikawia sila siku mbili. Tunaambiwa kuwa tukiwa tumeamini yote yatawezekana. Yote yanawezekana. Amina. Amen. Mariamu Magdalena walilia kwa Yesu. Kama ungekuwa hapa asingekufa ndugu yetu. Sasa amenuka siku nne kaburini ndugu yetu. Mata Mariamu Magdalena walilia kwa Yesu. Kama ungekuwa hapa asingekufa ndugu yetu. Sasa amenuka siku nne kaburini ndugu yetu. Nawaambia jifunzeni kwangu, wakati wangu si wenu. Tujifunze kwake, yeye ni Mungu, wakati wa Yesu ni sawa sawa. Nawaambia jifunzeni kwangu, wakati wangu si wenu. Tujifunze kwake, yeye ni Mungu, wakati wa Yesu ni sawa sawa. Anapojihusisha maishani mwetu utufariji. Kama siya Yesu wetu sisi tungechupa wote tusiinuke. Sasa shaka haimo tena miongoni mwetu, yupo nasi. Anapojihusisha maishani mwetu utufariji. Kama siya Yesu wetu sisi tungechupa wote tusiinuke. Sasa shaka haimo tena miongoni mwetu, yupo nasi. Nawaambia jifunzeni kwangu, wakati wangu si wenu. Tujifunze kwake, yeye ni Mungu, wakati wa Yesu ni sawa sawa.
nawaambia jifunzeni kwangu, wakati wangu si wenu. Tujifunze kwake, yeye ni Mungu, wakati wa Yesu ni sawa sawa. Nawaambia jifunzeni kwangu, wakati wangu si wenu. Tujifunze kwake, yeye ni Mungu, wakati wa Yesu ni sawa sawa. Nawaambia jifunzeni kwangu, wakati wangu si wenu. Tujifunze kwake, yeye ni Mungu, wakati wa Yesu ni sawa sawa. Nawaambia jifunzeni kwangu, wakati wangu si wenu. Tujifunze kwake, yeye ni Mungu, wakati wa Yesu ni sawa sawa.